Na siku nyingine nikawa naendelea kuwasiliana na huyo rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya kazi ofisi moja pale. Nikawa namwambia basi unamwambia basi wote kwa sisi wa Sabato sisi. Kwa hiyo hamna shida. Basi nikawa namtafuta Esther kadri siku zinavyozidi tukaanza naye akawa anaanza kurespond positive. Mwanzo alikuwa anarespond negative. Nikimtafuta ajibu au anaweza kaniambia okay, nikimpigia simu naambia okay nitafute baadaye. Au nitakutafuta. Huo muda ukifika nitafuti. Ukiwa binti watu wengi wanakuwa wanakufuata. Yaani nilikuwa tu na watu wengi sasa naangalia which is which, lakini nikasema hili jambo ni zito. Bila kufanya maombi sitaweza kupata ninachokihitaji. Basi na mimi nilikuwa nimeweka vigezo vyangu, nahitaji mtu wa hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nikawa nafunga, naomba, nafunga na muomba Mungu. Kwa hiyo nikawa nimeweka vitu fulani, yani vikitimia kwa mtu fulani, najua Mungu ndo amenionyesha. Niliamka saa 12. Ndio Hagai, mwanangu akawa amenipigia simu kuniamsha bila kukuta mimi nishaamka. Gari likaja likanichukua. Nilipofika saluni nikapambwa. Tukapambwa vizuri tulipomaliza. Suruali itanitosha kabisa. Kwanza nilijaribu. Nijaribisha lini? Nijaribisha nilipoichukua tu. Nilipoipata nguo yangu nikajaribu suruali. Okay, haujanipa sasa hivi labda niweze sikukae. Maana yake mwezio wanzio wakati mwingine anaweza kafika siku ya harusi suruali haimtoshi. Ndio maana nakuuliza nipate uhakika ni sawa. Jana nimefanya fitting. Jana pia nimefanya fitting. Sawa. Na labda nipungue kesho. Na sio rahisi. Na sio rahisi. Okay, sawa. Bali nikutakia maandalizi mema na kila laheri. Okay, asante. Mimi naitaona na siku ya harusi. Kwa heri. Kwa heri, karibu sana. Asante sana. Yaani ni kile kitendo cha kakaangu kuniingiza kanisani. Kwanza nilimpa heshima kubwa sana. Afu nilikuwa nimeplan hivyo toka siku nyingi. Hata kama babangu mzazi yupo, mimi nilitamani kakaangu aniingize kanisani. Kwa kipindi mimi naingia kanisani nilikuwa na furaha. Ndio maana tukiangalia video yetu tulikuwa tunaingia huko tunazungumza na kakaangu. Yeah, sababu tunapendana sana mimi na kakaangu. Kwa tukawa tunaongea na tabasamu. Alikuwa ananiwisha, ananipa congratulations. DJ, kumuta.